Oikonyoro busukuno gutari wakara nakare. Ekero tai gwera bana bamindo. Inye ekero mona ne mikari ya gutizimo. Mikari yo yega yeso yega muga jita bana bamindo. Mimi nasema hivi. Nikijua mbinguni sitaingia. Sitasumbuka kusimama hivi nikiendelea kuhubiri na muomba baba na mwambie Mungu, hebu kanisaidie niingie niurithi ufalme wako. Bwana nisaidie nami niingie katika ufalme. Nisihubirie watu kama sasa. Nini nyote mko kwa kivuli, lakini mimi niko kwa jua peke yangu. Alafu Bwana aniache nisiingie mbinguni. Ama nanti ngenti ko tinge ndiko muna bona na kaira romo baso kero monto ko mwe ya gate a sa ke ndu ande ko ko nyoran ko gwa ko romo basa ma goro ande kwa rete reso gwa kora kento kie ke gwa sukie kero ko tama ti sogo sukie ko ti maiga ko seno ta choyo le maiga lakini ogo sukie ko ta choyo ke ndu abana banya ko ta cha sa ke ndu igwa manyenga igoro tingo ti abana banya sa ama ene ti ko ti ka ko randi yesu nja ja ko baragora ene ko garo ka ba ku ala kungu banjiro boragoi ngomo sate ga to nyoma ru mukungu no boragoi yako minyoka gochi ndo ibone na bana banyo sa yani aba kungu ba tali le para bara boki inga na basate na inu pa ku musacho bwate chidigira chidigiri kwa hapa kisi kwa wale ambao sio kwa lugha hii ya kikisi sana sana wa kisi wanapenda mtoto kijana. Kama kijana akichelewa kuzaliwa katika familia utasikia wakianza kudharau wanawake hao. Akipata mwanaume mwenye digiri anahitaji mtoto sijui wanaume men sometimes I don't know how do you think. Wewe ni mtu mwenye msomi sana lakini ukichelewa kupata mtoto kijana unahitaji mke wako akupatie mtoto kijana. Huyu mwanamke atatoa wapi na wewe ndio unapeana mtoto? Kama hujampea mtoto kijana sincere atatoa wapi huyu mtoto? Wewe ndio unapeana mtoto, mpe mtoto huyu mvulana ambao unahitaji. Sasa hawa wanawake akikosa mtoto kijana, anamsahau mpaka Mungu. Anakimbia kwa waganga, anaenda kwa waganga, anapewa kadawa, anapewa kakijiti, anaambiwa aende ukajisonee alafu upate mtoto kijana. Sasa ndio ninasema nikijua mbinguni sitaingia, nitaacha kuhubiri niwe mimi ni mganga. Mimi ni mganga wa kienyeji hapa. Mbaragora, kwa baragora, oikojindete. Mboko ene te kio motenda, na kwa ene kene kio moringamu, na kwa tebi ekeiga, kio motenda ni kio mwaro momura, e kio moringamu ni kio mwaro moiseke, na kwa tebi chibara ugo uji konyora. Kwa hivu atakuwa angati ya hivu, more than 20,000, na hape itaka iga, imanyetenga igorotingo kwa rake ntokie, igorotingo chi. Lakini bwana, igamu nengu na andi yeso yega, na mwamba baba, nami unikumbuke, utakaporudisha utukufu. Amen. Pia na mwambia baba, ukumbuke familia yangu. Mungu alipokuja kuiokoa familia ya mzee ambaye anaitwa Noa wakati ule wa gharika, Noa aliokolewa na mke wake, watoto wake wavulana watatu pia na wake zao. Wakaokolewa kwa sababu ya mambo mazuri ambayo mzee yule Noa alikuwa akiyatenda. Nami namwambia Bwana, jinsi ambavyo ulimuokoa Noa na familia yake, nami Bwana usiniache. Utakapo kunikumbuka mimi, ukumbuke pia na familia yangu. Amina. Yasangi nyoro musacho uriyo nokurukunyagata. Angi nyore na bana bane. Abana bega bane mpaka abacho ko. Nabara bati ko so mucho uri. Kora kuba kurene bateya bana bane. Tindani ense abantu bane batoreke inumoche go sireka ro mumareka mika iria kuirana. Tore kamanya warogo tore kagawa nyamo. Bwate reje so yega. Eri ndeto tiwa so aso mucho uri ko espito bwata na magoko. Amina.